Nakumbuka tulikuwa tumekaa na Clam kwenye coach. Kulikuwa scene fulani hivi ya mbuzi, yule mbuzi alikuwa kama anaandaliwa mbuzi yule. Sasa pale nikafikiria nifanye kitu gani, nikaipiga ile Clam akasema brother, hebu ipige tena. Nikainyosha tena akasema bana, hiyo tunaondoka nayo. Na kweli tunaondoka nayo ndo mpaka leo. Ongezea kicheko fulani. Sasa ile uwezo ukahitaji kizembezembe. Sasa huyu ambaye anasema kwamba ameianzisha yeye alikuwa anaitumia vipi? Mbona watu walikuwa hawajui? Anaitwa Mr. Manyonga Maploso. Mimi simjui kwanza. Alafu watu kwanza sidhani kama wataweza kumsupport hicho kitu. Kwa sababu sio kweli. Cha kwanza sio kweli. Alafu yeye mbona alivyohitaji watu wajizungumzia? Alihitajaje labda? Alizungumzia tumboni au? Kwa sababu ili watu wakipokea kitu lazima ukifanye. Ndio wanaona ni cha kwako. Ushanielewa vizuri kwa hiki ni cha kwangu mimi, hakuna mtu yote ambaye ameanzisha. Sasa nilipigiwa simu after tuliongea muda mrefu sana, alinilaumu. Yaani unamwachaje? Of course mimi tamthilia Mission Impossible nilitazama ya Shadow Master. Bila shaka Shadow Master unamfahamu. Shadow namjua. Mr. Manyonga umjui? Mimi simjui huyo mtu ananiambia. Mimi sio mtu ambaye nafuatilia sana watu ambao hawajui kuigiza. Shadow anajua kuigiza, namjua. Yaani mimi ukinitajia list ya watu ambao wanajua na nakupa. Watu ambao naweza nikasimama nao nikashindana nao nakupa. Yaani au wewe umlete wewe mtu afu mimi nitembee naye hapo mtaani afu watu yaani nani atapigwa nani? Yaani wewe mlete tu. Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Hapa ni exclusive interview na miongoni mwa wasanii ambao wana vingi binafsi ungetamani usikie kutoka kwao ama uvifahamu kutoka kwao. Ni mara ya pili nazungumza ama naweza nikasema ni mara nyingine tena nazungumza na miongoni mwa wasanii ambao wana kijiji chao kunako tamthilia ya Big Boss 2 kwa sasa. Wengi tunafahamu kwa jina la Mkango ama Mkango Bey. Ukisikia jina la Mkango lazima unamaliza ile unaanza na kicheko. Tunamtafuta mzee wetu tuweze kuzungumza naye maneno mawili matatu. Ni kitambo kirefu kimepita kabla ya kuweza kuzungumza naye. Mzee nakwaje? Unyama sana mzee wangu. Mrenda kama kawa yani. Hivi dudu linaitwaje ile ngulu livailo? Ili ya madude fulani hivi ya Nigeria. Hawavai watu wa kawaida. Shingapi? Hii inaenda mpaka 700,000 brother. 1, 2 mpaka 7. Mkango pesa ipo. Lazima tupendeze kwa sababu sisi ni kioo cha jamii. Sasa tunawafundisha nini ambao wanatutazama? Lazima tuwe nadhifu, lakini pia lazima tufanye vitu vizuri ili hao pia watuige. Ulivyosema ile Ashu imenikumbusha kitu fulani. Hivi tuna mpango gani kwenye masuala mazima ya kuweza kusajili hiki kitu? Wengi wanatumia. Nimeshawahi kukutana na mtu mmoja anaitwa kama sikosei Mr. Maploso, mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwa Shadow Master, na mimi mpaka leo hadi leo yupo. Anasema ile Ash nimeanzisha mimi. Maploso. Huyo atakuwa ni kijana ambaye ananikubali nafikiri. Atakuwa ananikubali. Ash ni idea yangu mwenyewe na tayari nimeshaisajili. Imeshasajiliwa, inajulikana kabisa kiserikali. Hadi nikutaka nikuonyeshe vibali vipo. Imesajiliwa. Tayari imeshasajiliwa. Tafsiri yake kwa yote ambaye anakwenda kutumia anaweza akapotea nikiamua, lakini kama nikiamua nimwache aendelee kukuza brand na muache. Ila ni ya kwangu mwenyewe, hakuna mtu yote ambaye ameianzisha. Basi ilalamika ile interview ya kwanza tulikuwa tumefanya ile, akasema Nyundo wewe unamwachaje mtu anajitapa, unajua na kitu changu. Hii Ashi nimeanzisha mimi kwenye tamthilia ya Mission Impossible, nakumbuka leo azungumza iko kitu yani. Huyo atakuwa mshamba sana. Huyo labda anafuta kiki. Si unajua mtu kisha kwenda tayari. Kuna watu hawawezi kwenda mpaka wakuzungumzie wewe. Unajua hicho kitu? Kwa hiyo iko hivyo. Iko hivyo. Huyo atakuwa anatafuta nafasi. Tumeshaisajili kwa sababu ukimzungumzia Mkango Bey sasa hivi ni habari nyingine. Kwa hiyo ukimzungumzia Mkango Bey kwa mazuri au kwa mabaya lazima na watu wakuangalie huyu ni nani anamzungumzia Bey. Iko hivyo. Naimba sana hiyo kila kikuona ile Ash. Hiyo sio mtaani brother. Mimi nimetembea juzi kati, nilienda Kilosa huko nikakutana na watu ambao hadi mashehe wa msikitini. Sisi tunaenda kuswalisha bwana baadaye tutaonana bwana unajua zile. Kwa hiyo ogopa sana mpaka watumishi wa Mungu wakawa wanatumia kitu ambacho wewe unakifanya, kwa sababu kile unajua kina ubaguzi, labda kimetengeneza category fulani sijui wauni kile mtu yote anaweza akatumia. Mbona kuna t-shirt kama tuna brand hivi? T-shirt tayari. T-shirt tayari mzee tumeshaziachia, lakini orders zinazidi kumiminika sana kwa sababu watu wanapenda, ni kitu kizuri Mapokezi ni makubwa bro. Tarajia. Mimi kiukweli sikutegemea kama watu watapokea hivyo kuhusiana na masuala t-shirt. Yaani kila kinachoanzishwa kupitia Ash
watu lazima wakipokee. Zinapatikanaje sasa kwa wale ambao labda wafahamu? Unanicheki mimi mwenyewe. Mimi sina watu ambao wanaweza wakasambaza. Yaani nicheki mimi mwenyewe ili usipate. Kuna mawinga hapo. Mimi sina mawinga. Mimi sitaki kuwapa mashabiki zangu vitu famba. Yaani wanicheki mwenyewe kwa namba yangu, basi wanazipata. Deriva mikoani. Watu wameagiza Kenya, Burundi na zinafika. Hiyo Kenya imefika? Unachezea nini? Hiyo noma sana bro. Kenya, Nairobi, Mombasa huko watu wanavaa warembo nini. Na mavideo wanatuma. Sasa baadaye nataka niwapost. Hii idea ilitokea wapi? Kabla ya Ash lazima tucheke kwanza. Kicheko fulani hivi cha tajiri mwenye hela. Yani mimi nilifikiria ukiangalia kwenye Big Boss kila mtu alikuwa na kitu chake. Ukiangalia ndugu yangu labda Matula alikuwa na ile yake. Anyway. Mimi nikasema kiboko ya mademu anampenda. Sasa ile pia ile na category. Yani kuna wewe uitaki ile? Mimi si yule si mwanangu kafanya kitu kizuri, mimi mwenyewe napenda. Lakini ya kwangu mimi sasa nikafikiria nikasema nifanye kitu gani? Kwa sababu mimi kwenda kuigiza mimi naigiza sana unajua. So unajua? Kuigiza? Yaani mimi naigiza sana. Unajikubali mwenyewe? Kabisa nakwambia. Mashabiki zangu wenyewe wanaelewa hicho kitu. Kwa hiyo sasa nikaona mimi naigiza sana lakini kuna kitu lazima pia nifanye cha ziada ambacho nitaondoka nacho. Tambulishe. Kwa nikaamua kuipiga. Hiyo nakumbuka tulikuwa tumekaa na Clam kwenye coach. Kulikuwa scene fulani hivi ya mbuzi, yule mbuzi alikuwa kama anaandaliwa mbuzi yule. Sasa pale nikafikiria nifanye kitu gani, nikaipiga ile Clam akasema brother, hebu ipige tena. Nikainyosha tena akasema bana hiyo tunaondoka nayo. Na kweli tunaondoka nayo ndo mpaka leo. Ongezea kicheko fulani. Sasa ile Ashu uwezo ukaitaja kizembezembe. Sasa huyo ambaye anasema kwamba ameianzisha yeye alikuwa anaitumia mbona watu walikuwa hawajui. Anaitwa Mr. Manyonga Maploso. Mimi simjui kwanza. Alafu watu kwanza sidhani kama wataweza kumsupport hicho kitu. Kwa sababu sio kweli. Cha kwanza sio kweli. Alafu yeye mbona alivyoitaja watu hawajizungumzia. Aliitajaje labda? Alizungumzia tumboni au? Kwa sababu ili watu wakipokea kitu lazima ukifanye. Ndio wanaona ni cha kwako. Shanaelewa vizuri kwa hiyo hiki ni cha kwangu mimi, hakuna mtu yote ambaye ameanzisha. Sasa nilipigiwa simu after tuliongea muda mrefu sana, alinilaumu. Yaani unamwachaje? Of course mimi tamthilia Mission Impossible nilitazama ya Shadow Master. Bila shaka Shadow Master unamfahamu. Shadow namjua. Mr. Manyonga umjui? Mimi simjui huyo mtu ananiambia. Mimi sio mtu ambaye nafuatilia sana watu ambao hawajui kuigiza. Shadow anajua kuigiza, namjua. Yaani mimi ukinitajia list ya watu ambao wanajua na nakupa. Watu ambao naweza nikasimama nao nikashindana nao nakupa. Yaani au wewe umlete wewe mtu afu mimi nitembee naye hapo mtaani afu watu yaani nani atapigwa nani? Yaani wewe mlete tu. Sasa utapigwa kwa sababu usimie brandi. Sio nimesajili. Sio kuisajili bro. Yaani sijui nikwambieje. Yaani kivyo vyote tu ili yani iwe kuigiza, iwe ku brand kitu, iwe labda kwenye muonekano. Yaani kivyo vyote vile bro, mimi ni mbadi. Yaani mimi ni mbaya sana mzee. Kwa mimi kwanza nilikuwa najua nikianzisha Ash. Kwa sababu mimi niliitwa na watu wa serikali kabisa. Ushanisoma vizuri. Waliniita akaniambia Yash, unajua hii ni brand, afu itaenda kuwa kubwa sana Afrika, na ni kweli. Kwa hiyo akaniambia kuna watu watataka kutumia hii, watajifanya kama ya kwao. Sawa. Watataka kuifanya kama ya kwao. Akina Mr. Manyonga. Kwa hiyo hawa watu sasa wewe utadili nao vipi? Nikawauliza na nikamwambia nyinyi mnasemaje? Akaniambia basi wewe inabidi usajili. Katia hela tukasajili. Kwa hiyo mimi nikiamua langu naweza nikafanya lolote. Anaweza akanilipa bro. Kwa sababu ni biashara yangu. Anaweza akanilipa vizuri tu. Ila tu kama nataka upepo, nitampa upepo. Nitampa upepo. Hawezi kungeru na mwacha atembee kijana. Naweza nikampa upepo tu. Naweza nikampa upepo akaishi nao, lakini hii ni ya kwangu bro. Basi mtani kwetu kule ukitajia na mkango mtu lazima malizili. Nikasema jamaa nini huyu? Brother, sisi mpaka tumefikia hapa kuna sehemu nyingi tumepita unajua. Yaani sio kawaida. Tushanaelewa vizuri, tushajifunza sana sanaa kuigiza. Tushajua mashabiki zetu wanapenda nini, yani wanataka tuwafanyie nini. Kwa hiyo tukifanya kitu lazima wakipokee kwa sababu wanajua kwamba yule ni bingwa. Kwa hiyo mimi sio muongeaji sana. Mimi nazungumza lakini ukinikuta kwenye kazi unajua kabisa huyu mwamba. Tutarajie hii identity yetu tutaitumia kila kwenye kazi ambayo tunaenda. Mpaka tunakufa yani. Nyingine zitakuja lakini ndo babao. Yaani nyingine zitakuja sababu na vitu vingi sana. Na muda huo unakaa tibisa unaumiza vichwa kutengeneza vingine. Sasa si ndo muigizaji mzuri si lazima awe hivyo. Utakao unabweteka unasubiria scene tu. Lazima uwe na fikra na ubunifu pia. Kwa hiyo mimi nafikiria vitu vingi sana. Tukitoka hii kuna nyingine inakuja. Sasa hiyo nayo pia ni noma sana lakini babao atabakia ni wewe. Bado anasema nayo umewakopi.
Sasa hiyo nitaipiga kivingine, afu hiyo itakuwa kwa sababu hii nimeipiga kwamba inaweza ikaingia popote. Yash, inaweza hata kuingia kwenye mapenzi, inaweza kuingia kwenye ukasiri. Hiyo kwenye mapenzi inaingia hiyo? Inaingia. Baba ulijifunika shuka mama mchungaji. Umeona yale ni mapenzi yale. Yale mapenzi. Ulimpigaje mama mchungaji? Hakikisha unanipa tena. Hakikisha unanipa tena kwa sababu ni tamu sana kama asali. Alafu nikajificha hivi. Nani alikwambia utakuwa unajifunika shuka unaipiga kwa ndani hivi au ulijiongeza? Ile ni mimi mwenyewe. Msanii sikujiongeza brother. Ile ni mimi mwenyewe. Script haijaandikwa vile. Ile ni mimi mwenyewe. Bwana mimi nikupongeze. Kwenye Big Boss huwa tukitazama majumbani mwetu. Endapo scene yako haijaonyeshwa huwa tu enjoy. Huo ni ukweli ambao upo yani. Watu wengi. Nadhani kama wiki hii ulionyeshwa. Sijaonyeshwa hii 30 sijaonyeshwa. Hata mashabiki pia wamezungumza sana. Wengine wananifuata. Mbona wewe yako haijaonyeshwa? Vipi wewe? Wengine wananitukana kabisa yani. Wewe mshamba nini, mbona hivi? Watu chukulia poa ni. Kama unapanga wewe. Yani mimi sipangi sasa. Sasa wanakutukana naambia subirini inakuja. Sasa ile mama mchungaji mbona kajikwaa yule? Mama mchungaji kanyaga kwa sababu kaingia kwenye muziki sio. Kajikanyaga. Mimi sijawaza kama mkango kwa muone. Ule ulompelekea mama mchungaji mimi sijawaza kabisa. Ule unaitwa unyama ule. Ule ni unyama. Sio kila mtu anaweza kufanya hivyo vitu. Yaani ule pale utajiri, wewe tajiri bosi, mshua ndani yake una usela mwingi. Ule ni usela umemletea. Yaani uuni. Uuni. Sasa ile jioni anambia kwa chama ni mtu wa siku kwamba subiri kama siku 2-3 hivi mwisho wa siku damu na lolote. Ni watu kwanza wale mzigo afu maisha mengine yaenda. Chama tapelekwa leo tutarajie nini mashabiki? Hapo hatuwezi kuzungumzia vitu vya mbele, inabidi watu waangalie tu episode ili kwa sababu nikizungumza tutafungua vitu vya mbele. Comments lakini zinasemaje maana baada ya kumla mama mchungaji pale. Wale wanakuja DM watu wanakusemaje waje kusema kwa ubaya kwa ndugu yangu sasa afu umemshauri klamu kitu sio kabisa kutembea na mashabiki zake kwa kitu cha kawaida yani. Sasa ule si ududu, alafu watu mimi unajua wananipongeza wananiambia bora ulivyomfanyia hivyo mama mchungaji kwa sababu yule ana tamaa, kwa hiyo bora ulivyompiga tu. Kapigwa. Bora ulivyompiga kwa sababu yule ana tamaa sana. Kwa hiyo bora ulivyomfanyia hivyo. Wengi wananiambia hivyo. Kwa hiyo mimi naona safi. Mimi nafurahi mashabiki zangu sababu wanapenda nafanya nini. Kwenye hili nani anastahili kupongezwa? Mtunzi, director ama msanii ambaye ameonyesha sanaa yake kwa ukubwa zaidi kwenye kile ambacho ameambiwa akifanya? Sifa inatakiwa ziende kwa wote tu kwa sababu wote yani sifa lazima ianze kwa mpishi, ianze kwa producer kwa sababu ameandaa kazi nzuri, lakini director, lakini sifa kubwa kabisa ni za yule player. Unajua hata uwanjani kwamba kocha anaweza akawa mzuri sana lakini mchezaji kama akiwa famba basi mechi haiwezi kunoga. Lakini mchezaji akiwa na vitu vyake ndio kama vile vya Kinash, unakuta kuna vitu fulani yani mtazamaji mwenyewe anasema yes, unyama. Bwana mimi sina mengi ya kuzungumza na wewe lakini kama kuna kitu ambacho kinanikwaza vile ambavyo nakuona mwanangu uende kwenye zile kazi kubwa. Naona kabisa kuna sehemu ndako uingie. Shida nini mzee wangu? Watu wengi wanazungumza hivyo lakini mimi nasema tu kila kitu ni wakati. Umeshanielewa vizuri, wakati ukifika tutaonekana kwenye hizo kazi kubwa. Yaani mimi sasa hivi nisimame humu tu, wakati ukifika tutaonekana kwenye hizo kazi kubwa. Unaruhusu labda kuambia washabiki watu ambao kazi zako tujaona Mkango Bay YouTube bado hajasimama. Mara mwisho ulituahidi kwamba mchakato mizigo inapigwa. Mchakato umeshaanza tayari lakini mchakato wangu sio mwepesi kwa sababu mimi sihitaji kufanya kitu kurupuka alafu baadaye nije kuonekana kama jamaa alibahatisha kwenye Big Boss. Yaani sitaki hivyo. Yaani mimi nataka muendelezo mzuri ndio maana nimejipanga kwa muda mrefu na nataka nikianza basi sitaki kusimama tena. Na sitaki kuwaudhi mashabiki zangu kwamba nimetoa episode 1 na labda wiki 3. Yaani mimi nataka nikipiga kazi ya kazi. Lakini kitu kiwe bora zaidi. Tuambie kitu mashabiki na wale ambao wanapenda kile ambacho Mkango anakifanya. Mimi mashabiki zangu kwanza nawapenda sana lakini pia napenda support yenu. Mzidi kuniombea sana kwa sababu vita ni kubwa mno. Kuna watu wengine wanasema natumia hii brand ni ya kwao, unaona vitu kama hivyo. Lakini najua ni watu ambao wanataka upepo. Lakini mpaka unazungumziwa na watu ina maana wewe una dhahabu ndani yako. Kwa hiyo mimi napenda support yenu, mzidi kuniombea na mimi nawaahidi nitafanya vitu vizuri sana ambavyo mtavipenda zaidi. Nawapenda sana. Shukrani sana mzee wangu. Asante sana.